Karibu mtazamaji uweze kupata habari za leo ni Sasa News Media. William Samoei Ruto ameweza kuacha Wakenya wengi kwenye mshtuko baada ya ziara yake ya siku nne kwenye nchi ya Marekani. Aliporudi mtazamaji, imeweza kusemekana na siri kubwa imeweza kuibuka kwamba ameweza kuonekana mwenye kukosa nguvu zaidi, ameweza kuonekana mwenye uchovu mwingi zaidi, na ameweza kuonekana mwenye kujitetea sana baada ya Wakenya kuweza ku raise speculations wakisema kwamba bwana William Ruto aliweza kutumia zaidi ya milioni 200 katika ziara yake ya kuweza kuyabiri ndege aina ya Royal JKCT. Karibu uweze kupata habari hizo kwa kina. Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto ameweza kuonekana kuwa mchovu na ameweza pia kuonekana kuendelea kujitetea baada ya Wakenya ku raise concerns kwamba anatumia vibaya mali ya umma. Hata hivyo mtazamaji, kitu ambacho kimeweza kuonekana kumlemea Rais William Samoei Ruto kingine ni kwamba katika serikali yake ya Kenya Kwanza kumekuwa na mvutano, na sasa Ruto ameshindwa which side will he go for, aende upande wa Gachagua ama upande wa kina Oscar Sudi na Kipchumba Murkomen.